alicheza Eli Mpanzu kwenye mechi iliyopita ya kimataifa, ambapo pia bado watu wanatamani kumuona zaidi na zaidi akiendelea kufanya jambo lolote. Lakini kamanda, ni utofauti gani ambao alionyesha Eli Mpanzu katika mchezo ambao aliucheza ukilinganisha na hiyo nafasi na wale ambao wamekuwa wakiitumikia? Alicheza vizuri. Of course kilichobaki kwa yeye ni kuhusika moja kwa moja na magoli. Lakini ukiangalia tu mpira kwa umakini mdogo tu utagundua kwamba ni mchezaji mwenye skill set ya tofauti sana, kwa sababu si mara nyingi unakuta mchezaji ambaye yuko comfortable kutumia miguu yote miwili. Kwa jina la kitaalamu wanaita ambidextrous. Mtu ambaye ana uwezo wa kutumia mikono ama miguu miwili. Sasa uwezo wake wa kupiga cross kwa mfano kwa mguu wa kushoto na mguu wa kulia ni ule ule. Lakini pia wa create yake, kwa maana hali yake ya kujituma ile pia ni kubwa. Hapotezi mipira kizembe, sio mvivu, very hard working, anashuka kusaidiana na wenzie. Kwa hiyo hizi ni, unajua shida ni kwamba sometimes development ya wachezaji wetu huwa ina miss baadhi ya vitu. Ndio maana akija mchezaji kutoka nje akiwa anafanya vile vitu ambavyo ni vya kawaida tu ambavyo nafasi yake inahitaji mtu afanye namna hiyo, sisi tunaona kama ni kitu cha ajabu sana. Ni kwa sababu hatuna idadi kubwa ya wachezaji ambao wamekuwa fully developed na wana skill set ya namna hiyo, kwamba anapiga miguu yote miwili, he's hard working, ana uwezo wa kupiga chenga, sio muoga. Ni nadra sana. Kuna ni wachezaji ambao zamani kwa mfano miaka hiyo ulikuwa unawapata kina Lunyamila, kina Ulimboka, kina Steven Mapunda Garincha, kina Akida Makunda, unajua baadaye walikuja kina Brisho Alfangasa. Lakini these days tunaona tuna wachezaji wa pembeni ambao wana uwezo, kwa mfano na mbio, ana uwezo wa kawaida wa kupiga chenga, lakini hana vitu vingi kwa wakati mmoja kama inavyotakiwa kwa mchezaji wa pembeni. Crown Media. Hapa ni nyumbani.